Ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kakajambaz TV. Kabla hata nikikombo subscribe kwa channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kakajambaz TV utakobetisha kina banoma. IYC record label wametangaza ujio wa collaboration. Sio collaboration, ujio wa collaboration mwaka huu. So I say mkae kula kupokea collaboration nyingi sana, na wametaja wasanii wengi sana ambao watakuja kufanya nao collaboration. So muda usio mwingi sana, tusipeleke sana. Ngoja watajia wasanii ambao very soon IYC wanakwenda kufanya nao collaboration. So tunaanza hapa na Afrozaga, wametangaza very soon wanakwenda kufanya naye collaboration. Next ni Joy Killer, vile vile wametangaza ujio wa collaboration naye. Hapa kuna Ambri the Genius, vile vile wametangaza ujio wa collaboration naye. Hapa kuna Wasasa Boy Official, na vile vile nao wametangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Nasda Boy, kama mnavojua shughuli ya Nasda Boy shughuli ya Nasda Boy kwenye kufanya collaboration ni noma sana. Akikutana na mtu inakuwa ni back to back, inakuwa ni kitu kweli kweli, kitu cha moto sana. So Nasda Boy vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Barbian, vile vile naye wametangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Lily, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna DJ Amo Starboy, kama unavojua shughuli ya Starboy kwenye mapenzi ni noma sana. Huyu jamaa vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Derrick K, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Derrick, ujamani noma sana. Hapa kuna jamaa ambaye anajulikana kwa jina la J Bro, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Collaboration ni nyingi kweli kweli. Hapa kuna Rema, wametangaza, sio Rema wa kule Nigeria, hapana, ni naye Rema wa huku kwetu USA. So wametangaza kufanya naye collaboration. Na vile vile kuna jamaa anaitwa IYC, kumradhi, sijui nimesoma vizuri hapa, kumradhi sana, ambaye anaitwa IYC, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Na hapa kuna kubwa la madui, Nelly wangu, Nelly Nation, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Du, sijui kama Nelly wangu vile vile ni msanii au vipi, sijaelewa hapa. Hapa kuna jamaa ambaye anaitwa Maro, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Wasanii ni wengi kweli kweli. Hapa kuna Rich Classic, vile vile wametangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Golden Lunda, vile vile umetangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Bin Justin KS, Simba kama Simba, naye umetangaza kufanya naye collaboration. Ni noma sana. Hapa kuna jamaa anaitwa Drama Boy, vile vile umetangaza kufanya naye collaboration. Hapa kuna Martic Classic, Classic mwenyewe jamaa, umetangaza kufanya naye collaboration. Du, hapa kuna Rich Classic, kumradhi, Rich Mood TZ, umetangaza kufanya naye collaboration. Ni watu wengi sana, so inachanganya kweli kweli. Hapa kuna jamaa ambaye anaitwa Bana Zaire, vile vile umetangaza kufanya naye collaboration. Ni noma sana kweli kweli. Hao ndo listi ya wasanii ambao jamaa wa AYC wametangaza kufanya nao collaboration. So je, kwenye collaboration hii hapa ambao watakwenda kufanya hao majamaa kwa watu ambao nimekutajia hapo, unahisi ipi ambayo itakwenda kuua, ipi ambayo itafanya vizuri sana kwenye collaboration zote? So ningeomba maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni The Golden Voice, Prince of Emirate Empire ndani ya Kakajambaz TV. Bila kusahau Stani pamoja na Juma na Thomas Mjeda, bila kusahau noma sana. Sina la ziada, chao chao.